Praise be Jesus Christ. Tumsifu Yesu Kristo. This is my third visit to the Diocese of Geita and to Bishop Kasaba. Hii ni mara yangu ya tatu kutembelea jimbo la Geita na kumtembelea Baba Askofu Kasaba. And it is a great joy to be able to be here to celebrate your 25th anniversary as a priest. Ni furaha kubwa sana kuwepo hapa kusherehekea pamoja naye miaka 25 ya upadrisho wake. The love that you have for Jesus Christ and for the people, the faithful he has entrusted to your care is evident. Anamwambia Baba Kasala, upendo ulionao kwa watu wako ambao wamekuamini kuwachunge ni upendo mkubwa sana. We have also been able to help with my friends who are here in the parish of Christ the King, and I cannot pronounce the name of the town. Nyanta Kubwa. Yes, Anafurahi pia kuwa wanasaidia na kufanya kazi pamoja na parokia ya Yesu Kristo Mfalme iliyoko Nyanta Kubwa. And it has been a great blessing for us to be able to provide assistance to that parish and most especially to the school that is there. Imekuwa ni baraka kubwa sana kwao kuweza kusaidia au kutoa usaidizi katika parokia hiyo ya Nyanta Kubwa na hasa shule iliyoko pale. On my very first trip in coming to Africa, I was overwhelmed by the beauty of the faith in the people here, of your faith, and also the beauty of Africa itself. Katika safari yake ya kwanza alipokuja hapa, alistaajabishwa na uzuri wa imani na uzuri wa watu ambao nao. As a bishop, I want to encourage you to always stay close to Jesus Christ, to put him first in your life because of the joy that he promises to you. Kama askofu yeye sasa anamuasa Askofu Flaviano Matilde Kasala awe karibu sana na Yesu Kristo kwa sababu ya furaha ile ambayo Yesu Kristo ameahidi atanitoa. For the Lord desires your joy and your happiness. He has given to us the gift of the gospel, and he tells us in John's Gospel in chapter 15, I have told you all this so that my joy may be in you. And when I visit Africa, I see the joy of Jesus Christ in each one of you. Amesema kwamba akirejea katika Injili ya Yohana sura ya 15 ambapo Yesu anasema nimewaambieni kila kitu ili furaha yangu ikae ndani yenu. Sasa kwa ushuhuda wake yeye anasema alipotembelea hapa Afrika aliona na anazidi kuiona furaha ya Kristo ndani yenu. What unites us across the world is our faith in Jesus Christ as Catholics, in the gift of the sacraments, and that we are one in Christ. Kinachotuunganisha dunia yote nzima ni imani yetu katika Kristo na zawadi ya masakramenti ambayo sasa inafanya tuwe wamoja. And Archbishop Kasala, I want to assure you of my personal prayers for you, the prayers of the Archdiocese and all of the faithful that you serve. We will pray for you and continue to be united with you in Christ. Askofu Kasala, ninakuhakikishia sala zangu na sala za waumini
wanakuombea kila siku, tunakuombea uweze kuwa imara na mwaminifu katika utumishi. Thank you. Asante sana. Asante na mshukuru Mwashamba Baba Askofu Mkuu Samuel Abila.